nilikuwa nilikuwa na na mambo machache ndugu yangu ambayo nataka kwenu ama chache ambazo zipo katika YouTube channel yangu ambazo nilikuwa nahitaji kuzijibu kwa sababu watu wengi najua watakuwa wameziona nilikuwa nahitaji kuzijibu kwenye adhara ili kila mtu atakayesikia anielewe nimetoka kuzungumza mada iliyopita kuhusiana na ibada ya ya hija kwamba wakristo wanataka kufanya ibada ya hija kama ilivyokuwa katika vitabu vyao sasa nilikuwa nashangaa mtu mmoja ambaye alikuwa na doubt hamna kitu kama hicho na kati ukisoma uh, katika hiyo zaburi yao ya ya, ya detrokanoni ukisoma uh, katika zaburi yao nimetaja na mstari sio kila siku ni niwe narudia rudia nimetaja ni mstari gani sehemu gani inasema kwamba watu wakafanya ibada ya hija lakini naona mwisho wa siku pamekuwa na dauti mwisho wa siku mtu anatukana anafanyaje sasa mi nilikuwa na jambo moja unajua haya mambo nazungumza ni mambo ya dini sizungumzi mambo ya dunia sizungumzi mambo ya nasa sasa sioni sababu ya mtu uh, kutukana na ingali tunazungumza mambo ya dini sio kitu kizuri kwa hiyo ibada ya hija m-mkatae mkatae, mkatae mfanyaje lakini ni jambo ambalo lipo katika kitabu chenu hicho mnachokiita kitabu, kitabu kitukufu kipo katika kitabu chenu na hiyo ibada ni wajibu kwenu mnatakiwa mfanye ili ufanya ile ibada ni sharti uwe mislam sasa sijajua nyie mtafanya vipi lakini ndugu zangu kila siku hapa kila siku mambo wazi jambo nyingine, nyingine kuna mtu mmoja anasema kwamba wewe una umemezeshwa ume, ume, ume wewe Yesu hakuna sema washa kuingia msikitini kwa nyao masinagogi ambayo ndio msikiti yenyewe sasa mimi nimeuliza swali moja kwamba Yesu haja kama mnavyosema nini ah, madai yenu hakuwahi kuingia katika msikiti nini maana sinagogi ni sehemu gani katika Biblia imeonyesha Yesu kaenda msikiti kaingia kanisani kwenda kwenda kusali ni sehemu gani katika Biblia hiyo sehemu hakuna lakini nimezungumza ni mapendo na ushahidi lakini bado mmekuwa um, na doubt sasa sielewi vitabu vyenu nini wenyewe hamviamini ama tatizo la linakuwa ni wapi nadhani ndugu zangu zilikuwa ni hivyo vitu viwili jambo jingine ninataka nilizungumze haswa kwa vijana wenzangu uh, ambao wapo katika dini yetu tukufu ya Kiislamu ndugu zangu tumeumbwa sisi binadamu na majini kwa lengo la kumwabudia Mwenyezi Mungu Uh, mtu unapoondoka hapa duniani Mwenyezi Mungu haende kukuuliza kwamba katika uzee wako umefanya nini la hasha Jambo kubwa ambalo litaulizwa ni katika ujana wako umetumia vipi ujana wako Kwa hiyo nataka sana nizungumze na vijana wenzangu na wasi pamoja na kuisia nafsi yangu kuhusiana na salwima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwani ndio wajibu wetu si nadamu mara nyingi binadamu kujisahau papo lakini tusijisahau kupitiliza yaani tukafanya mambo kwa kusema kwamba si binadamu tumeumbiwa tu, uh, yaani kwamba ni watu wakusahau sawa ni watu wa kusahau lakini katika swala zima la kumcha allah Ta'ala sio jambo la kusema kwamba tunasahau tujitahidi kufanya ibada tujitahidi kufanya, kufanya Kufata ya mwenyezi mungu anavyotaka si binadamu tuishi ndugu zangu hatuna mkataba na Mungu. hatujini mdagani ambao tutaondoka hapa duniani hatujini na wakati ambao tutaondoka ishi na kila mtu vizuri unapomkosea mtu muombe msamaa kiri kwamba umekosea ishini kwa upendo kwa sababu sisi sote waslm ni ndugukwaio wa ndugu. sioni uh, haja ya mwislamu kwa mwislamu kugombana sioni haja ya kijana muumini wa Kiislamu anaacha kufanya ibada kwa mambo ya dunia vijana siku hizi tumekuwa tukielekeza sana dunia kuliko ahira yetu na tunasahau kwamba hii dunia ni sehemu chache sana yani huwa anaifanishaga dunia na kordo ya nyumba yani sasa mtu anapita kwenye kordo ya mlango ya mlango wa mbele anatoka kwenye kordo ya mlango wa nyuma safari inaendelea kwa dunia sio jambo ndugu yangu ya kuipakata sio jambo la kuleka akilini ama mda wote lakulipapatikia la hapana bali wakumpapatkia ni mwenyezi mungu na wakufa, wakumnyenyekea na, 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 na kufanya yale ambayo tunahitaji kwa mwenyezi mungu na ambayahta wenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu tujitahidi sana kwa wote kufanya ibada na tusisahau kuombea ndugu zetu uh, wale wa palestina na israeli kutokana na machafuko ambayo yalikuwa kule kiukweli watu wallahi wanapata shida sana wanapata changamoto kubwa sana kwenye nchi hiyo ya, ya, ya israel na palestina watu wanakufa tunaona watu wanapoteza maisha tunaona kila kitu kwa hiyo tumwombe mungu awajalie amani nchi ile awaondoshee balaa na mikosi awajalie warudi katika hali uh, yao waliokuwa ya zamani hali ya amani kwa sababu kutokana na majanga yale wapo watu ambao hata kufanya ibada tena hawana amani yani, hawawezi kutokana na machafuko alendelea wapo watu wang ambao wamekufa mwenyezi mungu awajalie mwisho mwema ailaze roho zao pema peponi wale wote ambao ambaomekufa waki atik le ma ma matatizo mwenyezi mungu tuzidi kumwomba mungu azidi kuwasaidia na awajalie afya njema na hivi vita ikiwezekana basi kwa utukufu wake na kwa uwezo wake basi inshallah allah mungu aweze kupatuliza palestina pamoja na israeli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakat